Kali, Ugandan lifestyle, Rose Construction, Zidom Sam Munana Munana, Chinana Munya Sam Mwem, Chinana Mutan. Murimutia Mwale Kubeda, you? No, Mamma Kubuka Saganya, Mad, who's a Kubat? Bram Siza Konyo, the Mutia, Sidon Wanga to Kubeda. Okay. Menagam is Emma had him to be. Okay. Yes. Yes. The Salina Sif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya musibe mutya muri mutya. Okay. Babyo na babikoze bulungi. Agenda gama ndali ko Facebook neto niwe ali wa ratali. Ko Instagram ratali. Ya mali. Ya wala no manyi. Ya mali nina social media account ya mio ko Facebook. Yoka. No gaje oli obuzibu bwalina. Ndi bili tatera bigobe. Obuzibu wange buli obuzane ndi. Nacho kola ba mugamba kebi. Plus ina si. Sina na WhatsApp group. Neze ndi musiti chatting nawe. Bane neze ndi mukoo nyonyo. Yes sir. Yeah, by the way da. Wechibanga te chigatta ko. Site ko chibira ko. Nze nze sora iba. Bela ku chindwe chigatta ko. Bi chikulu mando ze bi chikumu atano. Yes. Na sefe mimo gata ko neta nawe ze man. Kale. Kakati. Afu yingi de. Ah katwani kile ku Kenzo. Ah Kenzo. Omwana ali so blessed ngana. Tu ino mimi mwana ali blessed ne Kenzo ali mchitichije. Kenzo no tuzenga tukola stories ze. I believe that Kenzo is the biggest product we have from Uganda. We are in the industry. But Ugandans, bamu nyuma nyuma misamu na maso. Omukuru ono, bamu langirira mu afuna, avuganya diamond. Abanayi, olokuba yakola statement seza afuruma au, ku Bobby Wine. Bata ataganya abantu bamu boycotting. Ade boycott sebo ni yokola. Ni bagano mulonda. Hiliotera. Bagama zo gano mulonda, Tuwa ya tulia wanimamuteka mna yeji yazi Achievers Awards Na alonde wanga male artist of the year Mwafrika munda Mwafrika munda Mbwone na bandana bandana nga wabiti nzi Echiso kwa ifamu tuaski Mwetuba nga mwafrimi ya East Africa tebamu voti nzi Eya Africa, eya Nigeria, Ruachi ya wanguli deyo Anyway, mechiso kwa Statistics siba ziti yezu Nitoi wade tumulonze Dama dada ni miyako, numako mulonji Yes Yatuwe sincere Diamond ayimbye nyo. Yes, kufaya pulo de Kenzo mwagane, mukaba de WhatsApp. Eh, mukaba de mzibu. Mwache tegira. Mukendo ngoja kubasi ya kusaga. Alifika sifa baronda mu Uganda. Aza kati za baronda. Yeah. So mukoba de mwako mulungi. Icho kuwa mulechu a 100% bade mu bakinga nangi. Diamond ne Kenzo ni asinga manyi ku South Africa. Musoza ali wakuru. Kwa ni yake ngira sema fuluma. Bayimbi bafika basine myaka 10 December. Kenzo was number 9 Diamond nga number 10. Ni ate mu nsimbi rachi Diamond asinga Kenzo set. Kuchiti sindele sidi wakole ya msente ema. Kuchiti gea. Okay. Mzanyi umpira kubile wongireza wero beke. Tumangiza kumzanyi watete kumadwidi wa diamani. Okay. Kuchiti gea. Yes. Kuchiti sindele sidi wakole ya mu. Ti muziki una mtu ya YouTube watumikawa na mstreaming omula wakuna kumisoka. Okay. Wamekata gea Spotify mu Uganda. Taido bichi bichi. Yes. Okay. So daba dikwecha limu si ribiti digital. Kwecha nchize di kudikto zili wala kufi. Nyo. Atinga kudikto tukukuli send. Eh, okay, so afuna send. Okay. Watch the gig. I dig to offer to Jimmy. Mm. So you kill a hoy not. Nyimba to ziwa hoy. So you kill a hoy not. Biz ne DJ Rico. Ko genda ku DJ Rico ne hoy no sanga olu yimba ngolo luvako. Yes. So kada zinga nokubele nyango ku downloading ako. Kubanza ina adu manya bali ku iTunes. Nyimba bagula ngwe se. So kati changa nokwata iPhone. Che chiliwo Emma kugula nyimba na send. Bwana Sanja ndo baina audience za bidhaanjao. Bwana Sanja Diamond ni Kenzo na audience za njao. Kutoka West Africa Kenzo ya singa ya amani. Because audience is speech is ogero French nyingi. Okay. The sense French bagala ku Kenzo ba France abaliviated the weather. Owanga yimbe mbe. Arumani. Ai ni ba Arumani na yayi ba iba fana. Kati West Africa na jia wa dipoma galu zo. Ni French mrimba. Simani na ogene gami mu. Gudi. Abi video le media le misigo. Wati yimba. Soka chiko cha yonda. Ejo chigamba cha France. Okagas. Yee yee. Watuka ya natuka ni chaluzungu Tuchinonyeleze yako E chigamba chini Awe midole midole let's go Chigamba chalu faransa Sima jine hiliwe Kukwana ya wangu Kukwana ya chali chigamba chagwangachi Kenzo ya magamba kwa chagwangachi Awa midole midole let's go Ani You have an dictionary Neda sebo Awa midole Na hili chamulemo kufunula Awa midole Na chinonyeleze yako I want to do Nga chigamba chalu faransa Awe midole midole let's go Anyway Emma You have an dictionary Kwa chigamba chalala bayimbo wabana watu wabana Baba imbi lokuwe baka. Mujamaika ayimba loka bayi. Shani pochi ya imba. Sati wadu zungu urujangu wa kustweet. Mutuwa mprami tibajia kuko bayo. Okay. Nuruwa mitule misi sinya divishi. Na ye, wakuangula achivazi.
Dikes bora angali mwa yivali costing oli yivali watu yagari. Watu yedenga ku TV zewa abwe. Okay. Ku twese ruza nya ari ndi top 5. Watch tege. So wano mukaga gwa anyiga. Okay. Yakozi kaga kuzenye chibanya chicha. Aba mfu yesente. Yakozi kaga kuzenye chike chibanya chicha abwele. So mukaga kwa bakacha Eddy Kenzo. Tudakume blessing anga product ya. So that wale we yali badde. Tituwafa nomination is lukunkumuli. Wafuna ya award age. Ne yame wa yale magu. Yuno msaje wa radio yavako kusani. Eh, yajiwa ngule. Fat boy. Eh, fajokuta kukia. Bala kuna wa sigate bari. Oshitege, nesingate Kenzo yungia na wangula. Na wajia kwa mungu yungudako. Sep. Ame chile chibuja Kenzo kuwangula wadi ya Afrika. Chakoze shite abari ba mboikoti inga. Chie chifana ni chije tulikati. Sina wa mboikoti ya mule meso kuwangula wadi. Boye mejubisa. Mejubisa bati. Baba kamuku pale leche chintu. Nibata andikila utuwa waga amba taja jifuna. Waite unakuoru, niwa mulangiri. Sika kasa, nti boycotti ya litu. Wina impact jiyakola. Na ye, baizo kubanga, abalonda Afrima, bali fair. Kuchitegira, njaba wa Diamond. Kubanga chama zima. Kwa kama abalonda Nigeria, mamu kubia. No, nga madu wagami nti, to be fair, Diamond, mwaka abade murunji. Bada Afrima, katina sifu, Afrima bacha alijenu wini. Eri kwista Afrima. Bebe kuu ya funa, mwako mutofu, mamu wawadie. Yeah. Watch the game. No, no, mkazi ani. Ono nairi na matofu. Yeah. Ni bajimu. Kati wechiba kwesti unga boba leka, bayangikanga bacha alifeya. Kati hate, tuina, sija chita chizibu. Of course, sima inge njia chita. Tituina abategesiba wadzi, baitidi. Tumanya wadi ziri kuluka lu Afrika. Yes. Tumanya wadi ziri mu East Africa. Okay. Ziri mu Uganda zoto zimaina kumuendo. Walo ema zoto manja. Ai sukura wadi. Muna mwana nominati nzeba. No, sija kuzalawa wadi yona. Siji zalawa nami. Ye kati. Wale, izo nwema ai sukura wadi. Kuna kunominati ngamu. Ni kognition yu namu. Kusigila chifana ya mani. Yes. Kusigila chifana yuti. Tuina wadi ziri. Kwa wala dem matiti blogger. Yes, inzi. Nti. That's a very big recognition. Nti. Kati gugano kulo ndamueno. Omulana jakulo nda mweri wa mweri. Atipo tuwajaga na jigawa. Yes. Uwe chitegeda. Owa nabela feya, uwa tibabade, atipo kubajojua jajisima. Kwanga wadi. Taina cha ajikozechi. Ajikole decho, bochi balabieti chirunji, bajimu wadi. Tajikuze buguzi. Seza nti, katikezo wabange ino ya gana, ulokubanti uboli yao chari chivulamu. Okay. Nagina na wangu lindala. Ajaku wangu lindala nya mufe. If I talk it up, you know, in between the young lord and them Hollywood. I don't know what you're saying. I don't know what the actual. I told you what to do. I should have the singer called Freema. Yeah. Because you know, entrepreneurs, actors, but every presenters. So, embracing out when Nigeria was interviewing your sports personalities. Yeah. See a music you call about Freema. I thought Nigeria good, yeah. Nigeria man, you get it on music. You got a tagged stuff. By the Okubanga, Nigeria, you can get see. It's Alam Africa market. Yes, Niji Wambo music. Chamber Negazako and Tetuza, I want to know. Bobo bokeba bulado ku Wikipedia baina title ze ziliko ne Mourinho yeah nete chichiba kwa Portugal ya chibawo aliko bobeka tacho manyo ga basonya katiba tibwa gwa kusinza mboto manyo musi ya techi yes mboto manyo ke award kezo za wangula yeah wa bunafubu kwa kwa ndo manyo BET ya bili ebidi bwata kokola za award watch tegira so abantu je bamanyi chano o ne ku boss nyobe chaliwo ari bamanyi so Eddy Kenzo tuzatunya ku embrace nga yesije ku mabwa ni stars abanje Na jima kumofuna mtu. Nezina wadzi, jeziko mwabunji. No kufuna obutibwa. Zenjagala. No kufuna abato kuyongera. Njagala bebe kuru, kamilioni, Kenzo, na abalala. Karibu naba sasa hibu ya mwafune ya kaita akatini. Akafuneyo.
Niwa banga mtu omu ya achaa kukumbezo zona. Mm. Zendo za tuino kugamba anti katifetuliwa. No. Raisi katuloza. Atema kamilio ni mbabibu kulu atembu. Awabate eshavu. Hmm. Kuzi all time mbibu kwa mwazi chano awards. Okay. Na wako dibanji ya kula interview nga gamba ya iye kumba bebe kulu. Hmm. Dibanji wa Nigeria. Ya. Ni baba music wadani wada musunya kabata bichi babi na ngamwe bilenga mefu. Ni bagwa. Kali bosi basasira. Ari kali bage nambya. Baina time okay kamyo niko me TV yoku chiba za bademo. Kali bali mbya kufuzi. Hadi amuto ya sola kunda. Omwali da afa gaba tshati. Yo president ono wa mayor ono. Wa tshati. Ya ara baba. Abo putu bafite because baba ashikuba. Ya ara baba no. Ojegete. Abo baba nzabe yo baba. Nzebebe kula I love you for one thing. Mm. Njagala obuntu bulambwali na. Do yo liteye. Mm. Loi tebebe kuru jari na kumitubi yako elinga jenjina. Tata arrogance. Ochiteke, arrogance, arrogance jane senti. Elana hawa ujina. Arrogance nange jina. Atezi sinakwa sinafuna senti. Bati kuli mtuwa ina senti, ane haba arroga. Kino njeleze, kwa inu bao. Walo, babe laba kakamu, baba fugida. Uyo, mtuwa ni mbebe kuru magumulu kama ali arrogante. Nebebe kuru watu kama seke, neneke. Abe dati. Etachi. Antu wabai seyo. Ye mzee, ye mama rumungu. Barima yu watuke wazuena. I was zuena anti mchara we oyayi no mukolachi nebo yo msaja akola ba eliye fujja alikolira ku bantu ba kolachi ba manyi bafuga mwe basobola nena watuka bebe dabali yemkama wanga akulinde ochiteke ejo cho chiri munsi yonna bano bango mukubulire ehe tomwogera muleke mumanyi so ebisiga David wo ebigenda maso anyway tukoze cyo kongera kute pushing a music wafatu kwa level za basaje award zijya no kanyinje music Uganda actually know that your next destination kwa Nigeria baki the dance Uganda bavuganye bati wa collabs ngai banga de bigasira cyafuka cyavurijyo okay nendo that knows we producers between abatono ni directors yeah nade ndaba video yawe ni nwaje everything impia ninga tape team ni yajyango yamba de bitete ibya akazi bya bari mu toba French Napoleon yobo watch tege yeah. So uchibanga ba data ziwa fi edia ziwa kwa kwa mba. Onani sasa watakuwa moving short sasa watakuwa video. Kadizini ba producer Nesimu ba Daddy Andre. Baina to, Tony Ebenem. Yes, baina wata niso kukuwa hako. Sasa Nigeria baina identity ya music ifana gana. Baina skere, baina skere wa style. Baina te sound zi za anja ulu. Music wa nifu na wa unumufuka kwa dance music yaani. Pato ranking. Ato zi kini siwa imba. Yeah. Watch take it. Ono vinka. Azawi, wini nwaji, ulia same sound. Baku tula kurutani. Ya jazimi ni wakuba ili uja chechi. So ulia funaka template. Atini. Ajia kwa wakulashi. Kwa asali na kutuza. So utaka producers. Utaka producers inga manji wa directors. Okay. Weshima cha talent mwenda mweziri. Ata watavude kutuka mamanji inga manji. Mwenda sengo mwenji. Marini za story. Ngo ukota kuna kusonga ya Kenzo. Naba antopalo za ntibamu wagira. No, kati utawagira uo. Ya. Kupamu HTMATIMA. HBBB. HTAGALIZA. Ya. Yeah. Uwe ulidanga mtufu. Oleba na YouTube abawa gilu mpida. Ulewa Vida, ulewa Kesis, ulewa Vipers. Okay. Uwefulu manegenda kuluka ulewa Afrika. Mwena mudama. Biyabi uwe, nimi ni biyafi. Tukana msoka na mkulachi. Mbisa yako. Kenzo solo kuwa ntumu waga nga wakala kamili ni wangu wakala ziza bafana. Okay. Nye wafulu ma nga agenda kufuga nyoba kwa wadi ya East Africa, wabaya Afrika. Uwe inakuba mabegawe. So we sanga mumbere ngofunye chitimati mechigamba sijamwa manyuli mwenge n'okutagaliza. So abagala Kenzo mumwagale ate mwagale n'ensi yamu. Kye kyo bachitegedde bulungi nnyo ze wasemaga.